Watu wawili waliaga dunia kwenye ajali katika barabara ya Athi River kuelekea Namanga viungani mwa mji wa Kajiado. Mtu mmoja anauguza majeraha kwenye ajali hiyo iliyotokea jana usiku iliyohusisha pikipiki na trailer. Kamanda wa polisi katika eneo la Kajiado ya Kati, Daudi Loronokwe, akithibitisha kisa hicho, aliwatahadharisha madereva kutii kanuni za trafiki ili kuavoid mambo kama hayo. Barabara kuu ya Namanga viungani mwa mji wa Kajiado, haya ndiyo mabaki ya pikipiki na trailer zilizohusika kwenye ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili. Mtu mmoja anauguza majeraha mabaya. Wale walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa dereva wa trailer alishindwa kulidhibiti kabla ya kugonga pikipiki ana kwa ana. Imehusika lori ya Boni ya Tanzania ambayo inaelekea kutoka Nairobi ikienda Namanga. Imeweza kuja kwa mwendo wa kasi ambapo imepatana na watu wa bodaboda aliye kando kwa barabara, akaenda kumpita, akaingia upande wa right side. So akapatana na lori nyingine on the right side, wakaumizana kidogo, akarusi control, akarudi left kwa pavement, akapatana na watu wa pikipiki amebebana watatu na ameweza kuwaangamiza na kuua wawili, mmoja saa hii anapata matibabu hospitalini. Mtu mmoja anauguza majeraha katika hospitali moja ya Kajiado, huku miili ya walioaga ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kajiado. Wakazi wametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka za usalama kwenye barabara hiyo wanayosema imekuwa hatari. Chuzi tumeshuhudia kesi ya mheshimiwa wetu Memusi, bibi yake ameaga. Wiki mbili ama mwezi ijaisha ndio hii kesi nyingine tuko nayo leo. Ukiangalia iroli iko mahali mbaya. Imekuja kuanguka kwa Webridge. Tafadhali serikali uweze kutusaidia. Kamanda wa polisi katika eneo la Kajiado ya Kati, Daudi Loronokwe, akithibitisha kisa hicho, aliwatahadharisha madereva kutii kanuni za trafiki. Safin Aching Oma, Dira ya Magwiji.